Niseme mimi ni chairman wa bodaboda za Tharaka Nithi County. Mimi nimesimamia bodaboda za Tharaka, bodaboda za Mara na bodaboda za Tukoi Kambang'ombe constituency. Niseme mimi kwanza nashukuru Mungu sana kwa sababu siasa zimeisha na mlengo ambao tulikuwa tuna support kama watu wa Tharaka Nithi County umechukua ushukani. Mlengo wa Kenya Kwanza ama mlengo wa UDA. Kwanza niseme ya kwamba sisi kama watu wa Tharaka Nithi County tuna jiringa sana, tunajisifu sana kwa sababu hii serikali ya UDA ya Kenya Kwanza hatuwezi sema ni ya William Samoei Ruto pekee ama yao na Gachagua, hata sisi ni wale ambao tumetengeneza hii serikali, watu ambao tulijitolea sana kama wakaaji wa Tharaka Nithi County. Na mimi nataka kuongea kidogo sana kuhusu watu wawili, nianzie kwa gavana wetu ambaye tunapenda sana, ambaye tulipigia kampeni mingi sana, gavana Muthomi Njuki. Nimwambia kwamba tumeshuhudia viongozi ambao walichaguliwa kutoka Embu County wameenda kwa William Samoei Ruto kule Karen, wamebeba viongozi ambao walishindwa, wakaenda kule wakapeana shida zao, wakaombea wenye walishindwa viti mingi sana, na William Samoei Ruto akawaahidi ya kwamba akiingia kwa hiyo ofisi akiapishwa lazima atimize venye ameambiwa na watu wa Embu. Tumeona hapa Meru, kiongozi wa Meru Kawila Mwangaza ameongoza viongozi wote wa Meru County wenye walishinda, wenye walishindwa, wakaenda pale Karen, wakaongea na Ruto, wakaomba barabara mingi, na bado wakaombea hao viongozi ambao walishindwa, wakaombea viti kubwa kubwa kule Meru kwa William Ruto ili hizo viti ziende Meru County. Na mimi nasimama hapa kwa niaba ya watu wa Tharaka Nithi County nikielekeza hii shinda kwa Excellency Muthomi Njuki. Nimwambie Excellency Muthomi Njuki ya kwamba hata sisi watu wa Tharaka Nithi County tutatosheka tukiona pia wewe umebeba viongozi wenye walishinda na wenye walishindwa. Nyinyi nyote muandamane mpaka kule Karen kwa Excellency Dr. William Samoei Ruto ili apart from kutengenezwa barabara ya Karen, apart from kutengenezwa daraja ya Nithi, hata viongozi ambao walilose viti kama wewe Kataya kwa senator mwenye alishinda Kataya, tunajua ulikuwa unashindana na Kinaragwa, ulikuwa unashindana na kina Paul Mogambi. Kataya usitosheke sana ukiongoza ukuwa senator, na hawa Ragwa walikuwa na manifesto zao na wanaweza shikilia sekta zingine kwa hii serikali. Enda ukiongea na Ruto uwaombee viti. Kama huyu ni wa women rep Susan Mwindu, najua ulikuwa unashindana na kina Kabiribiri, kina Kamba Anja, Excellency William, Excellency Susan Mwindu, usiende hapo utosheke ukuwe mimi ni nepo peke yako. Enda uongee, utetee kina Kabiribiri, mushika.